kwa sababu tusipoambizana ukweli huo, tunaweza tukaona tuna shida ambayo inajirudia kila siku, kumbe sisi wenyewe ni sehemu ya shida hiyo. Ni lazima tuitatue na tuiondoe mara moja. Sasa kwa upande wetu wa serikali, sisi tutatimiza wajibu wetu mara moja ndani ya wiki hii. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuvua uvuvi haramu au eneo la hifadhi na serikali hii mpaka sasa, hayupo. Wale ambao wanajishughulisha na uvuvi haramu na kutaka kusababisha uvunjifu wa amani kwenye maeneo yaliyohifadhiwa, hili nimeshawaagiza vyombo vyangu tukiwa kikaoni, na hapa nasema hadharani, na kesho tuna kikao cha mwisho kukamilisha jambo hili, kwamba watashughulikiwa ipasavyo wale wote wanaoshughulika na jambo hili. Niombe sana wananchi wenzangu, tusije tukalaumiana kwenye jambo hili, na naomba tusije kulaumiana, kwa sababu atakayefanya hivyo huyo atakuwa kwa makusudi anakusudia kuvunja sheria na kugombana na serikali. Niombe hasa jamii, niombe sana tuendelee kuiunga mkono serikali kwenye maamuzi muhimu haya ya kusaidia uvuvi endelevu. Hiyo faida ya watu wachache. Kwa hiyo utaona, ili tuweze kuwa na uchumi wa bluu jumuishi, tunahitaji uhifadhi wa bahari ili iweze kuendelea kutuzalishia mazao mengi ambayo yanatumika na wananchi, wavuvi, wakulima wa mwani, lakini pia sekta ya utalii. Sekta ya utalii ni muhimu sana. Ili iweze kufanikiwa, tunahitaji bahari ambayo ina mazingira mazuri. Sasa ili kuona kwamba jitihada ambazo serikali inachukua na wananchi wanachukua katika uhifadhi wao, sisi pamoja na wao tukishirikiana na serikali huwa tunatafuta namna gani kuweza kuwasaidia wananchi ili kuwadhibiti wale wahalifu. Katika hayo ndio maana leo hii tumeleta hii boti yetu ya doria hapa na kuwakabidhi wananchi wa Chauka Bay kwenye hii kamati ya usimamizi wa pamoja ya Chauka Bay ambayo inaundwa na vijiji 7 ili kuona kwamba wanafanya kazi pamoja wakishirikiana na vyombo vya serikali katika kuwakamata na kuwaelimisha wale ambao hawataki shughuli hizi za uhifadhi na wanatumia dhana ambazo hazitakiwi katika uvuvi. Lengo lake kubwa ni kuona kwamba mazao yetu ya baharini yanaendelea kuishi kwa salama na yanahifadhika na yanatumiwa kwa njia iliyo bora kwa ajili ya faida yao wenyewe wa wananchi, lakini kwa faida ya vizazi ambavyo vitakuja hapo baadaye.